Ça, c'est le niveau international. Innoss'B. Koningana tena monio. Nani yangu? Na sisi wengine tukae isipokuwa waandishi wa habari. Makofi na vigelegele. Yeah, ready now. Eu passo o cão.
Congo mkuu wa Mongo. Ai Marcel Chou yewana azopusana azopusana yewana azopusana azopusana imekugwiza ile vie corbo amoni soso amoni David Mangaya kokombele amoni soso amoni soso alinga mesu ya amoni poso amoni poso alinga roku mabuki gezi mbobwaleta yewana azopusana azopusana. Tafadhali tunaomba tupigie vijana wetu makofi wakiwa wanaelekea sehemu ya kuki.